kila mwaka wanatuambia tubadilishe katiba ili wapate vyeo na mamlaka. Lakini safari hii tunawaambia kabla hatujabadilisha katiba, wacha kwanza tubadilishe uchumi. Ndio mwananchi apate yake kwanza kabla ya viongozi. Kama ni aje? Hapana. Watu wawache mchezo. Sijui kama tunaelewana. Hatuwezi ati kila mwaka ni kubadilisha katiba, ipatikane cheo gani, ipatikane mamlaka gani, sijui mambo nini. Tunawaambia safari hii kabla hatujabadilisha katiba, kwanza tubadilishe uchumi, ule kijana ambaye hana kazi apate kazi kwanza. Yule mfanyibiashara mdogo, hata kama ni mama mboga ama mtu wa bodaboda ama mtu ya kiosk, kabla hatujaongea mambo ya mamlaka, tumutafutie pesa ya serikali, biashara yake ipanuke na kuinue kwanza. Hii Kenya, my friends, ni yetu sisi wote. Watu wawache kujifanya kama Kenya ni yao peke yao. Bana. Sijui kama naelewana. Tuko pamoja? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega. Watu wa Kakamega. Mimi nauliza nyinyi. Munasema tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza. Mimi nauliza nyinyi, tushughulikie viongozi wapate vyeo kwanza ama wale vijana hawana kazi tuwatafutie kazi kwanza? In the politics of our nation, it cannot continue to be business as usual. It has to change. Tunaelewana? Na ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Kakamega, hii safari tuendelee, tuendanishe pamoja. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba nimesema ile mpango tuko nayo, hatutaki kuuziwa ukabila. Hatutaki kuambiwa ati wewe ni Mjaluo, sijui wewe ni Mluya, sijui wewe ni Mkalenjin, ule ni Mkikuyu. No. Tunataka kuongea lugha moja ya Wakenya wote. Boda boda yuko kila mahali Kenya. Mama mboga yuko jamii zote Kenya. Vijana ambao hawana kazi wako jamii zote Kenya. Ile ya muhimu ni tupange sera ambayo itatoa mnyonge pale chini. Tuendanishe kama watu wa taifa moja, na hakuna mtu anabaki nyuma, wengine wakienda mbele. So mimi nimekuja hii Kakamega kwa sababu nataka tukubaliane na nyinyi. Sina mna hiyo? Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Mnataka tupangane na chama ya kikabila ama mnataka chama ya kitaifa ambayo inaunganisha Wakenya wote? Si tunataka chama ya kuunganisha Wakenya wote? Jambo la pili, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi kwanza? Jambo la tatu, nyinyi mnasema tuanze na vyeo ya viongozi ama tuanze na kazi ya vijana na biashara ya mahasla? Situanze hapa chini? Situanze hapa chini? Na ndio nimesema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, vile tutaweka pesa ya CDF ya kujenga shule milioni 100 kila constituency, mwaka ujao tutaweka pia milioni 100 ingine ya kupatia wafanyabiashara kama nyinyi, muweze kuinua biashara zenu, kwa sababu hata nyinyi mnalipa ushuru. Mnanielewa, my friends? Na mnajua hawa wanaume wamenipangia, lakini hata mimi nimejipanga. Yes. Ala. Ama ni aje? Si sasa siku hizi si mnaona wanafanya mkutano? Wanaume karibu 7 wanapangia mimi. Lakini mimi niko na Mungu na niko na wananchi. Tutaonana na hao watu. Watu wawache mchezo bwana. Ama ni aje? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie, hii uchaguzi iko hapa mbele, ndio tutamaliza ukabila, tutamaliza kiburi, na tutamaliza madharau. Kwa sababu nilikuwa nasikia jamaa mwingine juzi anasema, hii mambo Ruto anasema, sijui ya mama mboga,
Oh, sijui ya boda boda, ati hiyo ni takataka. Eh? Hey. Ah, mimi nawaambia hawa wanaume, mutajua hamujui. Mutajua hamujui. Hiyo kiburi muko naye, na hiyo madharau, mudharau biashara ya watu wengine. Tutamalizania na nyinyi kwa hii uchaguzi iko hapa mbele. Mutajua hamujui. Na mutajua kazi ni kazi. Ama ni aje watu wa Kakamega? Eh? Madharau ni ya nini? Tunaelewana? Watu wawache madharau na upuzi. Hii Kenya ni yetu zizi zote, my friend. Sasa wacha nimalize kwa kuwauliza nyinyi watu wa Kakamega. Si hata nyinyi mnajua mimi nilikuja hapa 2007. Si mimi ni baadhi ya watu tulifanyia Agwambo campaign. Si mimi nilisukuma mambo ya ODM mpaka Agwambo akakuwa prime minister. Ama si mimi nimesaidia Uhuru Kenyatta rafiki yangu. Nimemsukuma mpaka amekuwa rais. Sasa saa hizi wameungana ati kusema mimi kwa sababu baba yangu hajulikani mimi sifai kuongoza. No. Hapana. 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 Hiyo hapana. Lazima watu wajue hata mtoto wa single mother, hata mtoto wa maskini anaweza kuongoza Kenya hii. Na tutawaonyesha, watajua hawajui. Ama ni aje Kakamega? Tunaelewana? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja. Na mimi nawaambia marafiki zangu, mimi nawaambia hii Kenya tutaibadilisha, na tutaungana kwa pamoja, na tutashirikiana, na Kenya itasonga mbele. Na mimi niko imara juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Lazima mpaka Kenya hii kila Mkenya apate haki yake, na kuwe na heshima, na madharau ikome, na kiburi ikome. Kenya ni yetu sisi wote, my friends. Ama ni aje marafiki zangu? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa mnaona mafuta ndio hiyo imepanda bei. Si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremuke chini. Ama ni aje? Ama ni aje? Si walituambia ati nobody can stop reggae. Niliwaambia my friends, mutajua kuna Mungu mbinguni. Tunaelewana? Kwa sababu hamuwezi kusimamisha mambo ya Big Four ambayo ingepatia vijana kazi, ingetusaidia mambo ya kilimo, ingetupatia mambo ya universal health coverage, tupunguze gharama ya matibabu. Alafu munaenda kutupeleka kwa kubadilisha katiba, sijui rege, mupate vyeo, mupate mamlaka, ati Wakenya waangaike. Tuko na Mungu mbinguni, ndio hiyo rege Mungu alitusaidia ikasimama. Imesimama. So, kwa sababu bado niko na safari na nimeenda, naenda kuzungumza, niko na biashara na kina mama wa Kakamega hapa. Sindio? Simuko hapo kina mama? Wapi hiyo soko yao, iko wapi? Oh, ndio hapa? Ah, naambiwa ya kwamba wamama tayari wako hapa. Sasa, hebu tuelewane. Mimi najua kina mama wengi na hata wafanyibiashara wadogo wa hapa Kakamega, najua iko shida. Si namna hiyo? Sasa kwa sababu mimi naelewa, najua kuna watu wengine hawaelewi, hawajawahi kulala njaa, hawajawahi kutembea mkutupu. Unanielewa? So nimesema hivi kwa sababu nilikuwa nakuja hapa, nikasema sitarudi kutoka huko, lazima nisimame hapa nione kama hawa wamama na wafanyibiashara wadogo wa hapa Kakamega naweza kuwasaidia. So nimepatiwa majina na huyu mama Khadija ambaye ni women rep, anatafuta hapo.
So amenipatia majina ya wafanyibiashara wa soko hii na wengine wachache wa hapo Amalemba hapa chini na wengine hapa hapa. Amenipatia majina 400 ya wafanyibiashara wa hapa. Na nimesema nitatoa pesa yangu ya mfuko. Sinyi mmesikia mimi ni mtu ya kuuza mayai? Ama mujapata habari kutoka kwa Matiangi ati mimi niko na kuku hapo nauza mayai? Amona, kwani hata nilikuwa nauliza huyo mungwana, kwani kuuza mayai ni kuuza banki? Si mayai ni biashara tu kama hiyo biashara ingine. Watu waje madharau na kiburi wakwende kabisa bure. Sijui kama tunaelewana. So nimepanga niko hapa na shilingi 1,000,002. Nataka kila mama apatiwe 3,333 waende wafanye waongeze stock ya biashara yao wakiendelea. Lakini hiyo sio ya muhimu. Sawa sawa? Hiyo sio ya muhimu. Ya muhimu ni kwamba next year hiyo biashara hatutakuwa tunafanya vile tunafanya barabarani. From next year tutaweka pesa ya serikali ya kusaidia mama mboga, mtu ya boda boda, mtu ya kiosk waweze kupata mahali ya kukopa pesa ambayo haina interest na haina security. Ati lazima ukue na title deed, ati lazima ukue na hii, ati lazima ujulikane na mtu fulani. Bora uko kwa sako ya soko yako, bora uko na sako ya boda boda, utapata pesa ya serikali, mtaendesha biashara yenu na tutazalisha biashara ya kila mtu, mlipe ushuru, tujenge Kenya. Nyinyi mnanielewa? Wauli ile. Tume Bas, mimi nataka huyu mama aongee. Wewe mama, acha huyu mpatie huyu mama aongee dakika moja.